Na Lucy, Vina. Je suis fier de toi, mon fils. Viens. Je suis très fier de toi, mon fils. Viens. Aime-moi.
Nenda wewe njoo upare. Pare kumbini huko. Mwana yupare sema bafi kwe huko sasa. Kwani ukose kula kweli? Kila baada ya tara kasema na sikanja. Ujuu. Where? You plan? Where?